Timu ya Gor Mahia imeilaza timu ya New Star De Douala kutoka Cameroon kwa mabao mawili kwa moja katika mchuano wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF hii leo katika uga wa Kasarani. Na Lawrence Juma aliipatia Gor bao la kwanza katika dakika 41 na kuwapa ushindi katika kipindi cha kwanza. Benjamin Benjem alisawazishia New Star De Douala katika dakika 72 kabla mshambulizi Jacques Tuyisenge kuongeza la pili na la ushindi kwa Kogalo.